Wewe unaotaka pneumonia wengine wanapata ugonjwa kubwa kubwa na hawaeki nyumbani kwenda huko. Mimi wakati nilikusaa nilisikwa na leba nikiwa kwa mto. Nikakusalia hapo na nikakuosea kwa mto na tukapanda na maji ya mtungi. Nilikufa, sikukufa. Wacha wewe ukunje nyumbani. Nitakuua kabla hiyo pneumonia ikuue. Katoto gaka. Nikuandabu patia mwalimu. Mwalimu. Ako sawa ameniambia atakaa.